Tete. Umejuaje kama ni mimi? Harufu yako imejaa ndani ya kifua changu. Kwa hiyo hata uwe mbali kiasi gani nitakujua tu. Mbali. Nitaumisi sana uwepo wako. Kwa hiyo unamaanisha huu ndio mwisho wa urafiki wetu? Hapana. Urafiki wetu ni wa milele. Lakini baba amenitafutia mchumba wa kunioa. Nina furaha sana. Natumai nawe utakuwa na furaha pia. Bagali, we don't know. We don't know. Say bagali, we don't know. We don't know. Bagali, don't know. We don't know. Say bagali. We don't know. Say bagali, we don't know. We don't know. Bagali, we don't know. We don't know, say bagali, we don't know. I see really good. Mwagona binti yangu. Hebu niambie, nini tatizo? Na kuona una huzuni wakati unakaribia kuolewa. Pasiwe na furaha bwanangu. Hivi hapa niko nafanya mazoezi kidogo ya siku hiyo itakavyokuwa. Hapana baba. Mimi niko sawa. Mwanangu. Kutoka mbali mpenzi wangu. Nikiwa na wewe nasikia raha sana. Yaani nakuwa na amani. Kuna muda najikuta kama siko duniani. Nakupenda. Chwela. Wewe unatambua fika mwanamke ambaye mimi nampenda ni Tete. Yule mimi ndo mwanamke wa ndoto zangu. Hapana, nakufahamu vizuri. Hivyo ulivyo huwezi kuwa sawa. Niambie tu, mimi babako nipo kwa ajili ya kukusaidia. Baba, naomba unisaidie kitu. Unaona sasa? Nilijua tu nilivyokuona nikahisi kabisa hapa binti yangu hayupo sawa. Niambie mama. Kijiji kizima hichi kinatambua. Achana nayo. Sikiza nikwambie. Mimi nakupenda. Sijali kwamba unipendi.
Na kuhusu hiyo Tete, sitaki hata kusikia. Alafu unajua nini? Lakini kwa sasa hivi sitaki mbona wajue chochote. Lakini nataka niuze mashamba yetu. Alafu mimi na wewe twende mjini tukafanye maisha yetu mbele. Umeelewa? Achana na Tete. Chwela. Naomba usiniharibie mudi. Unanijua vizuri. Alafu hakuna kitu ambacho kinaweza kupingwa mbele yangu. Nalolitaka ndo linakuwa. Sasa kama unamtakia maisha mema huyo Tete wako, usinipinge. Mimi sitaki tena kuolewa. Unasema nini wewe? Sitaki tena kuolewa baba. Unasemaje wewe? Shenzi. Yaani mimi nimekulea, najua tunakamilisha mambo yote mazuri. Alafu unasema eti sitaki. Utaki nini? Lazima utolewa. Pumbavu wewe. Shenzi mkubwa. Sijafuga kuku mimi kusema siku moja mimi nitakula nyama. Wala sijafuga mbuzi. Nimelea mtu. Nimelea mtu ili najua siku moja aje kunipa faida. Mimi nataka nifanye mambo yangu kula naambia utaolewa. Ni mara ngapi nimeongea nawe kuhusiana na mtoka mbali? Naongea na wewe ni mara ngapi nimekuzuia? Hivi wewe dada una shida gani? Unajua mimi nimetoka wapi na mtoka mbali? Unajua mimi na mtoka mbali tumetoka wapi? Nimetoka mbali sana na ule kijana. Hii ni onyo ya mwisho nakupa. Kaa mbali na mtoka mbali. Yule ni mpenzi wangu. Yule ananipenda mimi. Nadhani unanielewa ninachokiongea. Kwanza nikuulize swali. Wewe unaanzaje kuwa na mtoka mbali? Familia yenu wenyewe inalana. Unataka kumpa mikosi mpenzi wangu? Unajua tuna mipango gani mimi na yeye? Dada nakukanya hii mara ya mwisho. Hii ni mara ya mwisho. Hutonisikia tena naongea. Kinachofuata utakipata. Kwanza unatakiwa ujiangalie. Hivi wewe unajichukuliaje kutembea na mtoka mbali? Huna. Hebu niangalie mimi. Na kasoro gani labda? Hebu niangalie. Unaniona nilivyo? Unaniona vizuri? Huna ulichonizidi wewe hata robo. Yaani hata ufanye nini? Mtoka mbali hawezi kumtoa kwenye moyo wangu. Mimi ndo asali yake. Au nadhani wewe upo wako labda ndio utakuwa umenizidi? Jaribu. Hii mara ya mwisho. Liangalie kwanza. Tete, niko na ujumbe wako. Na ujumbe umetoka kwa mtoka mbali. Kasema leo jioni kabla jua halijazama nikutane mtoni. Lakini dada, kwa nini
Maria. Au kwa sababu ya ule ugomvi wa wewe na baba? Hapana mdogo wangu, ni siri ya moyoni, siwezi kumwambia kila mtu. Na vipi kuhusu harusi yako? Usi wakati wa kuongelea swala la harusi. Siko sawa, naomba niache. Hili jambo kidogo linahitaji muda. Nimejaribu kuzungumza na binti yangu. Anaonekana kwa sasa hayupo tayari. Na kwa sheria za mizimu yetu na mila zetu zinasema ili ndoa iweze kukamilika, basi ni lazima muolewaji na muoaji wote wakubaliane. Sasa nijaribu kusema naye mara kadhaa, lakini onyesha hayupo tayari. Tete, hii hali ishakuwa ngumu. Pia mimi inaniumiza, na kijiji kizima kisha tambua kuwa wewe unaolewa. Tete, mimi nakupenda sana. Kosa langu ni kuchelewa kukuambia mapema. Hapana. Hapana bana Kitope Tope. Unanikosea heshima na unanikosea adabu Kitope Tope. Nachotaka mimi ni mambo haya. Ni mambo mawili. Unilipe mashamba yangu au niletee binti yako hapa. Unaniambia mambo ya mizimu. Mizimu? Mimi mwenyewe nimezaliwa na mizimu. Toka kipindi cha mababu zangu akina Mata wana mizimu. Kutoka huko Ilonga. Mimi nachotaka ni mali za shamba au niletee binti yako hapa na si vinginevyo. Ni kweli unavyosema, na mimi labda sio kwamba napinga hili swala, ila linanipa ugumu kidogo kwa sababu mlengwa mwenyewe kwa sasa hayupo tayari. Ndio maana nasema pengine unipatie muda kidogo niweze kuzungumza naye. Na mheshimiwa, kumbuka kwamba wewe ndio msimamizi wa hii mizimu, ndio msimamizi wa mila zetu. Kwa maana hiyo unazijua sheria vizuri, na ndio maana hata mimi najaribu kuangalia namna gani ambavyo naweza tukalimaliza hili swala ili likae sawa. Mtoka mbali. Kwa nini ukusema mapema swala hili? Utakao niambie mapema ili tuambie wazazi wetu watufungishe ndoa. Lakini kwa sasa umechelewa. Lazima hii ndoa ifungwe. Kwa sababu mimi ndo nilimwambia baba nitafutie mwanaume kunioa. Ili alipe mashamba anayodaiwa. Mtoka mbali. Mimi nilikupenda sawa, lakini nilikupenda kama rafiki tu. Sikujua mwenzangu namaanisha hivyo. Aha. Mashamba.
Nimepata wazo. Nimepata wazo. Ni kweli mzee, kama alivyosema baba mkwe, tumpe muda kidogo aongee na mlengwa. Upande wangu mimi nipo tayari kumuoa. Naona sasa unanipanda kichwani na wewe. Aliyekuongea kauli ya kuongea hapa ni nani? Ha? Aliyekuongea kauli ya kuzungumza hapa ni nani? Wewe ni mtoto, tabaki kuwa mtoto. Unatakiwa usikilize kauli za wakubwa wanapozungumza. Wewe, kabla ya huyu, nitaanza na wewe. Chunga ndimi yako. Chunga ndimi yako. Usije ukanipanda kichwani. Ili gurudumu la mimi na huyu, sio mimi na wewe. Kwanza umeshaniharibia siku. Toka! Toka! Na wewe, nakupa siku 2. Siku 2 bwana kitopetope. Unilipe mashamba yangu au nilete binti yako hapa. Na si vinginevyo. Unaniambia masala ya mizimu. Mimi na mizimu toko mienzi za mababu zangu kwa kina Mata.